Taarifa kwa vyombo vya habari. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Oktoba 2, 2025 ilipitia mwenendo na matokeo mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo. Ligi kuu ya NBC. Mechi namba 1, KMC 1 Dodoma Jiji 0. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la ubao wa kuonyesha matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani KMC Complex kutofanya kazi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya leseni za klabu. Hii ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 9 ibara ya 3 ya ligi kuu kuhusu uwanja na kanuni ya 47 ibara ya 33 kuhusu udhibiti wa klabu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 40 ibara ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kimashindano. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuanza msimu wa ligi kuu na kucheza mchezo wa ligi bila kuwa na kocha mwenye ujuzi kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya 3 1 2 3. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya 19 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 9, TRA United 2 Dodoma Jiji 2. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuanza msimu wa ligi kuu na kucheza mchezo wa ligi bila kuwa na kocha mwenye ujuzi kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya 3 1 2 3. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya 19 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 11, Namungo 1 Tanzania Prisons 0. Klabu ya Tanzania Prisons imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la mashabiki wake kufanya vurugu na kuingia kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa bila kufuata utaratibu wakati wa mchezo tajwa hapo juu. Siku ya tukio, mashabiki wanakadiriwa kufika 250 waliokuwa wamevalia jezi za klabu hiyo walifika uwanjani na kujitambulisha kuwa wao ni askari wa jeshi la magereza, hivyo hawawezi kulipa kiingilio ili kuingia uwanjani kushuhudia mchezo huo. Kwa sababu jambo hilo ni kinyume na taratibu za mchezo wa soka na kanuni za ligi, maafisa wa mchezo huo wakiwemo kutoka NCAD, mtoa huduma za uuzaji na uthibitishaji tiketi, waliwazuia mashabiki hao na kuelekeza kuwa wanapaswa kununua tiketi. Hata hivyo, mashabiki hao hawakukubaliana na maelekezo hayo, ndipo walipoamua kushuma geti na kuingia uwanjani kwa nguvu. Tukio hilo lisilo la kiwana michezo lilisababisha athari hasi kadhaa, ikiwemo mashabiki wengi waliokuwa eneo hilo kutumia mwanya huo kuingia uwanjani bila kulipa kiingilio, upotevu wa pesa taslim 500,000 zilizokuwa zimehifadhiwa na afisa wa NCAD, uharibifu wa mashine ya NCAD ya kuuzia na kukagulia tiketi, pamoja na majeraha kwa afisa wa NCAD, msimamizi wa kituo cha Lindi na kaimu afisa mtendaji mkuu wa klabu ya Namungo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya 1 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Aidha, klabu ya Tanzania Prisons itatakiwa kulipa fedha zilizopotea, gharama za mali zilizoharibika, pamoja na gharama za matibabu ya waathirika na vurugu hizo kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya 47 ibara ya 3 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 13, KMC 0 Singida Black Stars 1. Klabu ya KMC imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la ubao wa kuonyesha matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani KMC Complex kutofanya kazi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni ya leseni za klabu. Hii ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 9 ibara ya 3 ya ligi kuu kuhusu uwanja na kanuni ya 47 ibara ya 33 kuhusu udhibiti kwa klabu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 40 ibara ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kimashindano. Mechi namba 14, Young Africans 3 Pamba Jiji 0. Klabu ya Pamba Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kuchapisha picha jongefu video kwenye ukurasa rasmi wa klabu hiyo katika mtandao wa Instagram, ikionyesha wachezaji wa klabu hiyo wakifanya mazoezi gizani ndani ya uwanja Benjamin Mkapa Septemba 23, 2025. Jambo ambalo lilizua taharuki na kuchafua taswira ya ligi, huku ikikosekana sababu ya msingi ya wao kufanya hivyo. Timu ya Pamba ambayo ilikuwa na mchezo tajwa hapo juu dhidi ya Young Africans ikiwa haijatoa taarifa yoyote kwa klabu mwenyeji, mamlaka za uwanja wala maofisa wa mchezo, ilifika uwanjani hapo saa 12:35 jioni kwa ajili ya kutumia haki ya kikanuni ya kufanya mazoezi kwenye uwanja wa mechi katika muda wa mchezo ambao ulipangwa kuanza saa 1 kamili za usiku. Baada ya kufika uwanjani ambapo taa zilikuwa hazijawashwa, viongozi wa ufundi wa timu hiyo waliendelea na programu yao kwa kuanza kuwafanyisha mazoezi wachezaji gizani, huku wakisikika wakitoa kauli chafu na za kejeli kwa mamlaka za soka kuwa zina wahujumu, wakisahau kuwa hata muda wa kuanza mazoezi ulioainishwa kikanuni, muda wa kuanza mchezo ulikuwa haujafika, na kwamba wahudumu wa uwanja huo
walikuwa wanaendelea na taratibu za kuwasha generator na taa za uwanjani. Wachezaji hao waliendelea na mazoezi yao, lakini baada ya taa kuwashwa kikamilifu na uwanja kuwa na mwanga wa kutosha majira ya saa 1:08 za usiku, makocha waliwaamuru wachezaji wao kuondoka uwanjani, na walipoulizwa na maafisa wa mchezo kwa nini wanaondoka kabla ya taa kuwashwa, walisema tayari wamekamilisha programu yao. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 47 ibara ya kwanza ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Muhimu. Bodi ya Ligi Kuu Tanzania inazikumbusha klabu zote kuhakikisha zinafuata mwongozo wake wa kutoa taarifa mapema kuhusu ratiba zao za mazoezi ili maandalizi ya mazingira na miundombinu yafanyike kwa wakati kwa lengo la kukidhi mahitaji ya kikanuni. Mkurugenzi wa mashindano Ibrahim Mohamed na walinzi wa uwanjani stewards wa klabu ya Young Africans Sud Hussein na Shamte Mkumba wamefungiwa kwa kipindi cha miezi 3 kila mmoja kwa kosa la kufanya kitendo ambacho ni kinyume na maadili ya uongozi wa mpira wa miguu, kwa kuwazuia maofisa wa mchezo tajwa hapo juu kutekeleza majukumu yao ya kiusalama wakati wa mchezo huo. Maofisa hao wa Young Africans walipinga na kuwazuia maofisa wa mchezo huo kutumia walinzi wa uwanjani steward walio chini ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwenye eneo la kuchezea pitch, wakitaka watumike walinzi wengine, jambo ambalo ni kinyume na masharti yaliyoainishwa kwenye sura ya pili kanuni za ulinzi na usalama za shirikisho la soka barani Afrika CAF. Pamoja na zuio hilo, Sudi Hussein na Shamte Mkumba walitoa kauli za vitisho kwamba watampiga mlinzi yeyote mwingine aliyesogea eneo la kuzunguka kiwanja pitch tofauti na wale walioletwa na klabu ya Young Africans. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 46 ibara ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa viongozi. Mechi namba 18, Dodoma Jiji 2 Coastal Union 0. Klabu ya Dodoma Jiji imetozwa faini ya shilingi milioni 5 kwa kosa la kwanza msimu wa ligi kuu na kucheza mchezo wa ligi bila kuwa na kocha mwenye ujuzi kwa mujibu wa kanuni ya 7 ibara ya 3 123. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 7 ibara ya 19 ligi kuu kuhusu udhibiti kwa klabu. Mechi namba 21, Singida Black Stars 1 Mashujaa 0. Klabu ya Singida Black Stars imeponywa kali kwa kosa la kuchelewa kuwasili kwenye uwanja wa KMC Complex kuelekea mchezo tajwa hapo juu Septemba 30, 2025. Singida waliwasili uwanjani hapo saa 6:38 mchana badala ya saa 6:30 mchana kama ilivyoainishwa kwenye kanuni ya 17 ibara ya 15 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 17 ibara ya 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Klabu ya Singida Black Stars imetozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la ubao wa kuonesha matokeo kwenye uwanja wake wa nyumbani KMC Complex kutofanya kazi kama ilivyoelekezwa kwenye kanuni za leseni za klabu. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 40 ibara ya 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kimashindano. Mechi namba 22, Mbeya City 0 Young Africans 0. Mchezaji wa klabu ya Young Africans Ibrahim Abdullah amefungiwa michezo 5 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa klabu ya Mbeya City Ibrahim Ame, rafa ambayo ilionekana kuwa mbaya zaidi na ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji huyo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 1 ibara 21 ya ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu Omar Mdoe kutoka Tanga ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko 5 kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria za mpira. Pamoja na matukio mengine, Omar Mdoe alishindwa kutafsiri sheria katika dakika 46 ambapo mchezaji wa Mbeya City Mateo Anthony alishika mpira ndani ya eneo la penalti lakini hakuchukua hatua yoyote. Mwamuzi huyo pia alishindwa kuchukua hatua baada ya mchezaji Ibrahim Abdullah kucheza rafu mbaya katika dakika ya 3 ya mchezo. Mechi namba 23, JKT Tanzania 1 Azam FC 1. Mchezaji wa klabu ya JKT Tanzania Mohamed Bakari amefungiwa michezo 5 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa klabu ya Azam FC Lusajo Maikenda, rafu ambayo ilionekana kuwa mbaya na ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji huyo. Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41 ibara ya 21 ligi kuu kuhusu udhibiti kwa wachezaji. Mwamuzi wa kati Jackson Samuel kutoka Arusha na mwamuzi msaidizi namba 2 wa mchezo tajwa hapo juu wameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko 5 kwa kosa la kushindwa kutafsiri vyema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria za mpira. Imetolewa na idara ya habari mawasiliano Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Oktoba 3, 2025.